Saranganyi, Joshua, my brother Kutuny, hapo iko vipi? Tiren, my brother Tiren, my Ben, hapo iko vipi my brother? Masop, Jembe 4, hapo iko vipi mzee wetu? Nandi Hills, my brother, my only brother Alfred, my real brother, hapo iko vipi bro? Keses, Kiprop, Shrab, Mishra, hapo iko vipi? Ainapkoi, Chipkut, hapo iko vipi? Proriet, yes, Buseki, Uasin Gishu, my friend, Proriet, ala, Ishawiri. Ishaweri, our big brother, Ishaweri. Atushindane na Tinga, tunashindana na Ishaweri. Apo ni vipi? Allah. Reo, reo ni re.